Tumekuja hapa kusindikiza mama ya marafiki zetu. Mimi ni rafiki wa Renson Ingonga ambaye ni DPP wetu. Na yeye kufika kula amefika ni kwa sababu amelelewa vizuri. Amepelekwa shule, amefanya kazi ya uaminifu. Tukimzika mama leo, pia nataka kuwaomba ndugu zetu jamii za region hii, kielelezo kenye tumekuwa nacho hapa katika hii matanga gives me a lot of hope, kwa sababu tumekuwa with a very negative distinction ya kutukanana kwa matanga, trying to score cheap and unhelpful political points on the body of a deceased person who sometimes even these leaders don't know. Wanaingia tu na kusema maneno mingi. Leo tumekuwa na heshima kubwa, and I join my brother Musalia to say this is a redemption of the true meaning of the Mlembe Nation. Watu wa heshima, watu wa amani, na wale vijana ambao umeingia siasa juzi juzi. Tunataka kuwashauri, ukiona mtu amekuwa bunge miaka 31 kama mimi, mtu amekuwa uongozini miaka 35 kama Musalia, even if there is nothing else, that distinction alone deserves some honor. Wale viongozi wetu tunawasihi, you will not go far kwa kutukana wengine. You will go very far kwa kujiheshimu na kuheshimu wengine. You will be blessed abundantly if you respect yourself and respect others. Juzi juzi, baada ya kumpoteza kiongozi wetu wa majeshi, mabadiliko yenye yamefanywa, mtoto wetu moja, Major General Menda, ameteuliwa kuwa naibu wa mkuu wa majeshi yote ya Kenya. Na hiyo lazima tushukuru, kwa sababu as a region we've never had such a great honor. Na wale ambao mnasema maneno mingi yenye haeleweki, hii serikali ya Kenya Kwanza ni serikali yenu. Rais wetu William Ruto, Musalia yuko pale, Prime Cabinet, Papa wa Roma yuko hapo, Speaker wa National Assembly, tuko na mawaziri na Mwamba, tuko na waziri na Humicha, tuko na ma-PS chungu nzima. Mumeona watu wamesimama hapa. Kiongozi wa kukusanya ushuru Kenya yote ni kijana yenu. Na wengine wote feel that you own this government, contribute positively, na tuache siasa ya kugawanyana.